أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إني دزي أنظري زاي جيما نايجاما Faslu fi a'adhari al-jumu'ati wal-jama'ati. Manza ulio umonima ma'udhuri wa ijima na zijama. Na ikarongu amba udhuri wa jima na jama. Basi siringa do udhuri wa jima. Wavu mtatu ya iliwa kamwe na ijama. Yani, dezintu ngwe kamba za heparo manadamu. Aswali adhuri da gonhahe na ile siku ya jima na ule wakati wa jima basi na ikau swali adhuri da gonhahu hata sibabu ya mudhuru ile kawamba nedo hupara vavo unazi thawabu za jima usangishwa thawabu za jima ni kwaenda jimani kafadhali kaharma izi jamaa rishizo ambane swala ya jama Uyo ina fadhile 25 ka riwaya mba 27 hakadha. Vavo mtu aiswali wekewa he mtu para fadhila za swala moja. Basi na ikama udhuriani ya hupara wajauna. Uswali da gonhaho hali ya hukambane inia yaho ika watuenda harima ijama bedevua parani na udhurunu. Uswali da gonhaho ekewa ho, usangi uhafadhila za mtu aswali na jamaa. Walaka visi shaka umoni wavo. Urtuja rongwe imana itini. Au iparo hana havina wana zonita wazirongo wazintongo zini. Basi arungamba, adharu ljumuati waljamaati ya maundhuri ya ijima, yani ya tongezao tamtasheleze ijima aswala adhuhuri, angishwa thawabu za jima waljamaati nena maudhuri ika wambanidi ya tongezao tamtalishi jama, aswali swala tuwekewa heda gonhahe almatwa devua inballa thawbahu na ikaivuwa ile toloja inguo yahe Iji wakati wajima ungia, wakati vua ungia, vashu kuna vua, ivua ile ahali ya hukambane mwenye ole katso shinda alawa haheta wasuli jimani, na ikatile hukambane zunguza hezi loo zontipia. Wala miyajid kina, wala kapara shintusha hubami amba shumbamiza, ata hingia hule sikambane zunguza hezi loloma. Vavo uundhuri. Ijima ingia, tuswali kamu idaguna. Na waya na thawabu za ya, mtuaswali jima. Haya. Iyo, ina ihadithi ya mtume alayhi salatu wa salamu arongoa. Mtume alayhi salatu wa salamu arongoa wakatika ambanede ivuwa ya kushuka. Amambia ule madini, ambambia watu amba swalu firrihali na mswali malagoni hanyu. Yode ivuwa. Walmaradu nena uwade aladhi ya shuku uwadeka wambane uo uto mtilia mashaka. Askoza alawe ambane asenda harma jama au harma jumwa uwade ule uto mtilia mashaka basi atulisha ijamaa ile. Awatulisha ijima aswali hahe. Na waye ana thawabu za mtu aswali jima au na ikailede ijama ya la asuri au magharibi awalish ana thawabu za mtu ikawambanede aswali na jama uwade. Kafadhali kawajau morde vanu rilio vanu ambarsiri li ambamta henda hule atosikwana uwade harma ijama ile au harma ijima ile
vavo isipasa mtu aswali dagoni hae. Tarchena manarifanya metera metera zo kazisi harima usilamu watu tahata. Vaundhuri duwa hukambani oswali dagoni hao. Wala kafisi kinyume ya zizo. Vaundhuri umchongezanu ambaka mchujua majumuli havano vajima. Maswali tiundo imamba narifanya metera metera. Zoto ngoza tutu, zoto ngoza kishari ya. Basi, wantu wa sirongo wamba, samna maka wantu wa sifanya metra metra zo, maka wao lunga imadhabi ya Sheikhi Ahmad ibn Ambal. Na harma imadhabi yovashi yotishani, shandu wana mtu wa fundu wa shimaka swafi. Ne, na harma imadhabi ya halu, amba, al-a'adharul mubiha, izomudhuri, ika wambanede za halalishiwa litariki swalati ljamaa mtu ajeleze swala ya jama mtu asenanda swali na jama mtu aswali tudagon hahe au aswali weke vahano vato kwa uvonti alkhaifu de mtule ika wambanede arili yao huduthi maradhun uka ambanea henda hule arma ejima ele vatuenda vatuhem uwade. Yule madhhabi ya Imam Ahmad. Na wantu wa maka udunga yule madhhabi ya Ahmad. Donku mtahirongo amba, wantu wa maka wasifanya, yoti nentongo rambilu ayo. Rambilu arangalie izwe Kur'ani ya rongoa, nene izi hadithi za mtume. Vavo rambilu arangalie izi tafsiri ya zwe kama nende za rongo lwa na ama imamu. Yani, wane, warongo watini. Harmantongo kadha enerjilia. Basi, walmaradu ladhi ya shuku. Ne, na uwade ikawambane uo, uto mchangali ya mashaka. Bawa sambilwa kama sende harma ijima, wala sende harma ijama, aswali. Basi, wakati kawambane waenda, usenwari liye ukambane, wa uwade uto huparao. Karamini shiha nao, mordo nukamurilo nao. Usambilwa uswali wekewa ho vahanweka wambanedu wa minishi hao. Izo ziparu hana hafi. Ziparu hana na mtume tena alayhi salatu wa salam. Hahaditha runga mansami anida mtuakia umadhini. Falam ya atihi. Basi kaenda haruma mkabala ule umadhina dini. Yani vaude mkirini. Fala salata lahu. Mtuo kasina swala hahe ya jama. Kasina swala ya jama hahe. Illa min udhurin. Illa doleka wambanede. Aluharma udhuri. Mtuma alayhi salatu wa salamu adisi wamba. Udhuri uorongo lovi. Andisa urongo wamba al-khaifu. Deltisito. Mordeli nkamu mba. Rina tisito lahuri yamba. Rahenda vachot para uwade. Mathalan. Tena ajarongo wamba. Walmaradu. Nena uwade. Taupara mwisoni mwa hadith. Mtu ikawa mbanede kaenda, nekafusito abuichu kwa nchiki. Kato angiwa hathawabu za jama. Kato angiwa hathawabu za mtaso wali uswala heo kiwa. Ila, mtu ikawa mbane, aharima tisijula huri ya tongo katha takatha. Tahuri ya mtu amui yao. Said Muhammad, tuchozo na mpavi vani. Ambana henda hoho, wasu uswali ule na fulani, nerekatpara ramba anumbe markeza heleo, chazi parana na henda tutankueshe wa harma wantu. Basi wavu utoswali iswala ya ho haho. Na miti de tisongia tisina zimarkezi na mbazo. Utoswali iswala ya ho haho ne usangiwa swala ya jama. Ya huzia de hile tu. Mtula senda upuashe wa harma wantu. Utoangiwa thawabu za jama. Basi ya shuku kama shakatihi na wadeka wambane uto mtili ya mashaka maori ya mashaka yevua. Wavu atoseliza. Ile jimwa au watu jeleza ile jama. Aswali haya. Na haya na thawabu za jima au thawabu za jama. Na kadiri rongo. Watamrido nena hu ngalia muade mala muahida lahu. Ika wamba kasina mtu humangalia na ikatidu wae. Nsangalia mtu aliovani mtu mshu wangu mathala. Amuade. Wamde ni mangalia mshukulia na eti heya chishuku. Sivola onzuri wa hukambane nchojua ni swali swala ya adhuri hangu au ya la asuri
au ya magharibi hali ya hukamba netina thawa abuza wantu mtu aswali na jamaa. Kafadhalike adhu wakati wa jima. Ijimwa ingia, nsojua nilishe ijimwa nswali adhuri hangu na wami tinathawa abuza mtu ikawa maneda swali jimwa. Bas, watamridhu malamu hidalahu. Na hangalia muade ikawa mbane kasi na mtu wakumangalia. Hae na ikatidu hao. Basi usivola hudhuru ukambano chujo jeleze ii jama iyo. Usendua swali nayo. Uswali hao. Wekewa hao mkabada ule mwangali wa mture. Au ukaile de jima uchujo ujeleze. Wa ishrafu lkaribi ala lmauti. Nena mgemaza waho ikawa mbane. Aharima namna ya hukambane usimona mba unakaribia hufa. Vasa vana tofa. Na ijimwa ingia. Usambilwa mba uzi vale mkabala ule vale. Mwado ula lio. Au mtu awe ula jofa walio. Uswali adhuri ya huvale na wawo topara thawabu za jama. Vavwe ijimwa hupuha. Hamudhuri. Au ya anasubihi. Au mwado ule alio vale umangali yao asikuvusi hawa wevo ulio vale. Volu vale asila guwa fete na hutini tanto asirongo na vasa vana choo hima shuke mochi. Bidu uta ulawa basi ntongo zo dangamanya. Basi wakati ntongo yeyaja halula amba asikuvusi hawa we vavo wao volu anduri wahujeleja hondo swali na jama au hondo swali jima. Na wawe wa iswali vale, uspara thawabu za wantu ikambani wa swali zizu. Wa mithluhu za ujatu. Na mfano wa mtunu ikambani deri mrongo wamba usimuazisa, usimuangalia, maorde mtumshi. Siyu kamwesha. Wasuhiru, nena nyaja. Amba kasi na mwana wa umgaliana, ikatidu wawe na mtumshu wa horasu wa vale msisaidiana. Walmamluku. Nena mruma mtu ammiliki. Esklavuani wakatuaka. Waswadiku. Nena manzani. Ika wambane kasi na mtu wakumangalia na ikatide wawe. Walustadhu. Nene na ufundi. Wakati kamba fundi kasi na mtu wakumangalia na ikatide wawe. Vavu ongea harizma uzunzuri. Walmuutiku. Nena mtule kawambane da atola huri. Esklavu la jele juwa huri. Walatiku. Nena mta jele za huri. Ufumetri ule. Mtula kana mruma. Basi. Ajele za mruma ule huri. Uvwa mjele za huri. Mruma ule ajasi muazisa ule. Mruma ule bavu apuha na. Na ijima. Nena ijama. Wa minal aadhar. Na miongoni mwa maudhuri ya jima na jamaa al-khawfu ala nafsi hurilie nafsi ya. Amba nahenda hoho, nchopara natabuka. Tujuru hurilie nafsi morde yu ambaba wale hoho nsirilie uzontumpia. Au airabihi, au ishe oshahe. Ama nsiria banahenda jima no hoho, nchopara mtu anpueshe wanteze shere anfanye shaho. Basi wavwe jima impua. Asiswali de adhuhuri yae. Na wae anathawabu za mtu ikawamba. Neda aswali ijima ile. Au mali, au imali ya. Asiri amba henda hula wae vinga mwana duka wakapanua he. Ahuja atopara mtu wa mzingari ijima ni hule amravi yezundu zahe. Baba sambilwa kama mba ijima ihupua. Na waiswali adhuhuri ya hovahano unathawabu za jima. Kafadhalika waiswali alesha ya hoke waho, unathawabu za mtu ikawambane da aswali na jama. Wamulazamatu gharimihi, asiri ya tena na hondo songwa ya mtu ule kawambane da mwiyao. Asiri amba henda hule, dehalera maurunalera kandisa, anadeni ya kalazima ilive, mtu ule himpara hule, ato mzingaria harima wantu, tini amba stampe sazae, wahuwa mwosirun na waeka wambane harima ujitu. Asongea kasi na pesa zile ambasi zile.
basi babo iswala ya jima impuha. Nene iswala ya jama wajau impuha, tuswali hae. Nae arendeni ahifadhi ishi ushae. Warajwa uafwin ukubatin alehi. Ne na wakati kawambanastumu asitumaini mtolewa punition. Maurida alu wazungu warungo ikawambanayo na ikakaparu hana harbe iswala ya ji. Ya jima ile au ya jama ile wakati ule atotokuliwa na mtu amfanyia itongo ile ama basi bawo timswami wa mudafaatul hadathi nena wakati kama baba msongo show na wae kasi para vano mkabala ule ule ashitoa mathalani na wakati majaungi ya au jama majezi swali kama Tajeli ya uliva umkirin vale shongo, azwala katkana tiswala kat, na wei shongo shi msongo, angia mraba ni honho, tawaihula unapara mbantu aswali maje adhuri, au aswali la asuri, basi asangiwa joswali wekiwa asangiwa thawabu za jama. Maa saati lwakti, vamo jana hukamba ni wakati, una nafasi ambacho para ndato esho shile aja swali la asuri ya elu alali jwa kala tono basi bavo yi jama impuha wa faqdu lubsin laiqin bihi wajau na humkosa nguo ikawambane mstahiki waya mwenda haruma iswala kaya jima na ika ya jama wayo upinda atia nkanzuye atia na busti za hena zijau za ngozile kasinazo. Suku hile, azifu wa mfano. Basi, wavo ijamaa hile mpuha. Nena ijima. De nguo tu, ahiswali haya na thawabu. Za watu walu aswali huli. Wafakdu lubsin, nena huko kana na nguo, la ikimbihi kawambanedi ya mstahik. Wae kati ya suruali na shamiza mbasenda harma swala. Beu tenka mzee hati ya na zidongo zile kasi na zosuku hile. Wavu iswala hile mpuha. Wagalabatu naumi. Nena humshinda tinsi. Alala vala mbasilinda ijima wakatu wa jima ungia hime maori wa onzere dimi mfano. Onzere dimi hime anda hawe ya jirengele jendeze hejimani harma imidi. Dalala vale kahima mpaka inera. Chinzi zile zimshindi. Basi anaha heju thawabu za mtu ikawambaneda aswali ijima ile. Au aswali ijama, swala ajama. Washiddatu rihi bilaili. Nena ujitu ampe vobe de huku. Vawana zonorongu amba kafadhali kawajau wakati ikawambane mpe vweni mauri dharuba harumu mtana. Wajau nena harumu mtana. Behususu andi harma huku. Washiddatu ljuwani wala atashi. Ne na uzito anza. Ne na nyora. Amba ingia hula mbachanda aswala na ijama nyora zile soma gamija sizungwa vao na pare maji. Inna rungu amba ipu hamana maji mtatu ya para leo kula vahamu langu nutongi yao. Inzale karsi juwa. Be umuradi zo za harma izishurti. Haruma hizi angadharu za iswala na yai. Za swala ya jama na ijima. Walbardi. Ne na wakati kwa maneva bardi. Nziro morde faransa hule. Amba mtu wa sirili ya hulawa. Walwahali. Ne na vahano valuo magodwa. Amba omota wende magodwa suhusa ma. Basi ijima ile hupuha. Au ijama ile hupuha. Uchoswali hao. Walharri ne na wakati kwa manede valuhari fi dhuhuri harima wakati wa adhuhuri. Yo mtuma alayhi salatu wa salam Aisha didia. Mba vaika adhuhu wakati wa adhuhuri vaika harinjitu na mwije nyuma iswalata ingi harima wakati wa mamtu paraburda. Basika ukentija usilindile burdole taeno do parambatu wa swali kamwe adhuhuri wala wa. Wao wajuzo swali wale unathawabu za jama, mana ule unzuri. Wasafaru rufukati,
ne na wakati kamba usifanya msafara na wanyawe, wakati chao ndo waswali ijima, au ndo waswali na ijama, uchopara huka mbani wanyawali wa hutawa. Vavo au suwadunga ne ulishe ijima, au ulishe ijama, mana vavo ungia harima izunguzuruzi. Wa aklu muntini nii, ne na hula shintu ika wambane shirosha na harufu nzito. Isirengu amba taisiga ya tuini ne isu upuwa na swala ya jama. Au ijima katika amba wivuru yubaya au kumba zito. Ilam yumkinu izalatu huna ikaka isi mkinishi hawa yutuwa ya harufu mbile. Basi swala ya jama isimpua. Watakchiru sukufi al-aswaqi in mordi hao hoho. Nena huu shukamaji izibanara zazi zazi marche bazar. Amba ivuwa inye ibuha. Bemordi hatu mchambuhule ambazi nyumbazi itini. Nyumbuwa ibuha. Biwa maenda uspara ambazi banara zile majia zile shudububu. Vavo ihupu hakamu. Usikensi uswali de adhuhuri yao. Au usiswali adhuhuri hao kawa ili de adhuhuri. Wazal zalati nena wakati kamba vatrambule madeteri ya vavona vavona. Gagagagaga. Kakulasa gagagaga. Mocha ula. Usisia uswali iswala yao hao. Naike ili adhuhuri. Naike ili de jima usizia hao uswali adhuhuri yao. Tuangia wa thawabu za jama. Zini de zonduri ikao ambamta ikahazo. Jumta asirie mtu na swali swala ayo kiwae. Na waya topara zithawabu za jama. Na ikaa ile de ijimwa na swali adhuri ya hewe kiwae. Na waya atopara zithawabu za ijimwa. Wala kafusi ntongo zangina. Zini za shamba metera metera. Zini majar sijua wenye uhuja nazo. Zoka sina tamana. Karshindu ipara harmashio yangi wamba vahijantongo morde inu na mswali metra metra. Wakatuwa Umaru ibnul Khattabu ukane Umaru akawambe wantuwa mba na mchambalie na mkembali nabali msikurubiana.